So, umelianga tu nikupeleke uone maji. Kuja twende uone maji. Kuja twende. Umelia tu tukatoka supo ukasema tunaenda kuona maji. Tu umesema unataka kuona maji. Chae. Kuja uone maji. Kuja. Kuja uone maji. Kuja uone maji. Umeiona? Zoe hii maji. Umeiona? Sikuwa namaanisha hii maji. Umeona maji? Sikuwa nasema hii maji. Ulikuwa unataka maji gani? Nilikuwa nataka unipige hiyo maji nyingine. Ah, hiyo ni hiyo ngoja, hiyo ngoja. Umenileta nini hapa? Hiyo bado game haijaanza na itaki referee. Hiyo itaki referee. Hiyo ni yetu. Inaharibia siku sana. Aje? Si nilikuwa nataka hiyo maji nyingine. Sasa hii maji mimi naweza takaje maji kama hii? Hakuna leaseman, hakuna leaseman. Na hiyo maji bado. Ngoja, tu nilikuwa nataka kuona maji. Ah, basi nionyeshe maji yako. Chae. Referee hajafika. Na leaseman amesema amefika msikoma. Babe. Please man, hola, so mse mbona unataka nini, maji? Unaona nini? It is over. Hapana, ona. Ona. Hapana, usiniache hivyo.